Aya, aya, Naivasha, eh? Naivasha, Naivasha, eh? Naivasha, ha? Kenya Kwanza, eh? Kenya Kwanza, ha? Sisi tumekuja hapa. Mumetukaribisha watu wa Naivasha. Munapenda umoja ya hasla na musalia na weta na sisi wote. Mumeendozio umoja wa Kenya wote. Wangapi wanasema Kenya Kwanza, Kenya Kwanza? Mimi, kwa niaba ya viongozi wote kutoka bonde la ufa, ningependa kusema neno moja tu. Ya kwamba tunataka kuambia wapinzani wetu ambao tunashindana nao. Sisi tulikutana 2013 hapo Nakuru, tukakaa chini tukaunda muungano wa Jubilee. Na wakati tuliunda huo muungano tulisema neno moja, that never again shall a Kenyan lose his life fighting for politician or politics. Sisi tulikubaliana ya kwamba hatutaki tena Mkenya yoyote amwake damu kwa sababu ya siasa. Tunataka kumwambia mzee wa kitendawili, kwa sababu sasa hana agenda, hakuna kitu anauzia wa Kenya. Tumesikia jana akiwa Nyandarua anaongea kuhusu post election violence ya 2007, lakini yeye ndio alikuwa beneficiary mkubwa ya Wakenya kupoteza maisha yao. Tunamwambia huyo mzee, if you have no agenda to sell, you keep off and go and stay in your family. Sisi kama vijana na Wakenya hatutakubali siasa yenye watu wanapigana tena. Number two, tunataka kumwambia sisi kwa upande ya Kenya Kwanza tumesema tukishindwa kwa siasa tutaenda nyumbani. Huyo mzee tunajua yeye akishindwa anapanga maandamano kutupa mawe na vita. We want Raila Odinga to confess to the public that when this time he loses elections, he will go home and he is not going to organize a parallel swearing in ceremony and he is not going to throw stones. Tumekubaliana jameni? Sisi tukishindwa tutakubali. Tunataka mzee wa kitendawili aseme leo akishindwa atakubali. Ama namna gani? Na awache kusumbua Uhuru Kenyatta. Rais Uhuru Kenyatta anaenda nyumbani, yeye anaenda kupumzika. He should not disturb the President of the Republic. Yeye mwenyewe afanye siasa yake mwenyewe. Ya mwisho. Mnajua huyu senator wenu Susan Kihika? Mnamjua yeye? Sisi tulifanya kazi na yeye kwa Senate. Na alipigania counties ikiwemo Nakuru mpaka Nakuru hii ikapata pesa extra 2.5 billion shillings. Sasa yeye anasema anaomba akuje manage hiyo kazi kwa hapa ndio Nakuru iende mbele. Mtapigia kura Susan Kihika? Mtafanya kuwa governor ya Nakuru? Wangapi watapigia kura Susan? Asanteni sana na Mungu awabariki.